karibu kuangalia video yetu iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Katika utoaji wa elimu ya ujasiriamali, Avic Consultancy imeanzisha utaratibu wa kueleza simulizi za kweli zinazohusu changamoto na mafanikio ya wajasiriamali mbalimbali. Tunakaribisha maoni yako kuhusu video hii, na vile vile tunakaribisha usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila wiki. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu mtazamaji wangu wa video. Hii ni simulizi yetu ya tano ya kijana Hamza, msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, aliamua kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani baada ya kukosa ajira. Kwenye simulizi yetu ya nne, Hamza alitueleza alivyofanikiwa kupanga vyombo kwenye duka lake. Pia Hamza alieleza alivyofanikiwa kupanga bei ya vyombo vitakavyouzwa kwa wateja wa duka lake. Na mwisho, Hamza alipanga siku ya kufungua duka lake la biashara la vyombo vya nyumbani. Hebu sasa tuendelee na simulizi ya kijana Hamza kuhusu jitihada yake ya kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Sasa hebu tuangalie ufunguzi wa duka la Hamza. Hamza anaeleza, siku ya Jumatatu niliamka mapema nyumbani kwangu pale Sinza, na ilipofika saa 12 asubuhi nilipanda bodaboda kuelekea kwenye duka langu. Anaendelea kusimulia Hamza, ilipofika saa 12 na nusu nilifungua duka langu, na nilikuwa na shauku kubwa ya kuona mteja wangu wa kwanza angekuwa ni mtu gani. Hamza anaendelea kueleza, nilikaa pale dukani mpaka saa 4 asubuhi bila kupata mteja yoyote. Niliona watu wanapita nje ya duka langu, lakini walikuwa na shangaa tu badala ya kununua vyombo. Anaeleza Hamza, nilisikia wakishangaa, ah, kuna duka jipya la vyombo bwana. Duka lina vyombo vingi lakini halina wateja. Wengine walisema, mbona hili duka mwenyewe hakufanya sherehe ya uzinduzi? Watu wengi hawafahamu kama kuna duka hapa. Anaeleza Hamza, maneno ya wapita njia yalizidi kunichoma roho, kwa sababu nilikuwa na shauku ya kupata mteja. Anaeleza Hamza, hatimaye ilipofika saa 5 asubuhi hivi, dada mmoja wa umri kati ya miaka 30 au 35 hivi alifika dukani kwangu na kunisalimu. Kumbe pana duka jipya la vyombo, alisema yule dada. Nilipita hapa Ijumaa na palikuwa na watu wanapanga vyombo. Sikujua kuwa ni duka jipya la vyombo linafunguliwa. Anaendelea kueleza Hamza, yule dada alijitambulisha kuwa jina lake ni Stella, na alisema kuwa yeye ni mjasiriamali. Hakufafanua hapo. Hakueleza zaidi kuhusu yeye kuwa ni mjasiriamali wa namna gani. Ila alinisifu kwa jinsi duka langu lilivyojaa bidhaa mbalimbali za vyombo, Hamza anasema. Alisikitika kuwa duka langu ni zuri lakini halina wateja. Lakini ule dada alinitia moyo kwa kusema, nisikate tamaa kwa kuwa ndio mara ya kwanza naanza biashara. Aliniahidi kuwa angewashawishi rafiki zake waje dukani kwangu kununua vyombo, anasema Hamza. Sasa hebu tuangalie mauzo ya vyombo dukani kwa Hamza. Hamza anaeleza, mpaka ile siku ya kwanza inaisha, nilipata wateja watatu tu ambao walinunua vyombo vya thamani ya shilingi 20,000.
Walipita watu wengi siku ile, lakini hawakununua vyombo, bali walikuwa na shangaa tu, anaeleza Hamza. Hapo sasa nilikumbuka maneno ya jirani yangu James, kuwa biashara ya duka haitabiriki. Siku nyingine kunakuwa na wateja wengi, na siku nyingine hakuna wateja wengi, Hamza anaeleza. Nilitabasamu na kusema, nilivyoambiwa na James, sasa nashuhudia kwa macho yangu, anaeleza Hamza. Mauzo ya bidhaa ya wiki ya kwanza hayakuwa mazuri kabisa. Niliuza mali ya shilingi 100,000 na 20,000, ikiwa ni wastani wa mauzo ya shilingi 20,000 tu kwa siku. Wiki ya pili iliyofuatia, hali ya mauzo haikuwa tena nzuri. Niliuza mali ya shilingi 100,040 tu, anaeleza Hamza. Sasa hapo nilianza kuingia wasiwasi, kwa kuwa matarajio yangu yalikuwa kuuza mali angalau ya shilingi 50,000 kwa siku, anasema Hamza. Mpaka mwezi unamalizika, mauzo ya vyombo yaliingiza shilingi 900,000 tu, badala ya shilingi 1,500,000 kama nilivyokuwa nimetarajia. Hamza anaendelea kueleza. Siku moja wakati niko dukani, nikitafakari mikakati ya kutekeleza ili niongeze mauzo ya vyombo vyangu, yule dada ambaye aliwahi kuja siku za nyuma anayeitwa Stella na kuniahidi kuwa angeniletea wateja, alifika dukani kwangu akiongozana na wanawake wawili. Walinisalimu na Stella alinitambulisha kuwa wale wanawake wawili ni rafiki zake, na wao pia walikuwa wajasiriamali, anaeleza Hamza. Stella aliniambia kuwa wao ni wakala wa kuuza bidhaa mbalimbali zikiwemo vyombo vya nyumbani, anasimulia Hamza. Stella aliendelea kunifahamisha kuwa walikuwa wanapendekeza wawe wakala wangu wa kuuza vyombo, Hamza anaeleza. Wangekuwa wanachukua vyombo kwa mkopo na kwenda kuuza kwa wateja wao. Na kuhusu malipo ambao walipendekeza ni 20% ya mauzo ya bidhaa, Hamza anasimulia. Nilimwambia Stella na wenzie kuwa wazo lao ni zuri, lakini kwa kuwa walinistukiza, nilihitaji muda zaidi wa kutafakari kabla ya kuwapa jibu. Niliwaambia waje siku iliyofuata ambapo nilikuwa na uhakika ningekuwa na jibu. Baada ya wale kina dada kuondoka pale dukani kwangu, niliamua kufunga duka kwa kuwa sikuwa na wateja wengi siku hiyo, na nilikwenda moja kwa moja nyumbani kwangu Sinza, Hamza anaeleza. Nilipofika nyumbani, nilianza kutafakari suala la Stella na rafiki zake. Kwanza niliwaza, ningewaamini vipi kuwapa vyombo vyangu watu ambao siwafahamu vizuri? Jambo la pili ni kwamba wangeweza kuwa wauzaji wazuri wa vyombo, lakini pengine ningepata shida kupata fedha za mauzo kutoka kwao. Nilitafakari hilo jambo kwa muda mrefu, lakini sikuwa na jibu. Ndipo nilipoamua kumkumbuka mjomba wangu. Anaendelea kueleza Hamza. Nilimpigia simu mjomba wangu na nilimweleza yote kuhusu swala la Stella na rafiki zake. Mjomba aliniambia kuwa kweli wapo watu wa namna hiyo hapa Dar es Salaam ambao ni wakala wa kuuza bidhaa mbalimbali, na hata baadhi ya wamachinga hufanya hiyo biashara kwa kuchukua mali kwenye maduka makubwa na kuziuza kwa wateja wao. Mjomba alinieleza kuwa kama nitafanikiwa kupata wakala waaminifu
watanisaidia sana kupanua biashara yangu. Alinishauri kuwa kabla sijawapa vyombo hao watu waniuzie, jambo la kwanza niwaambie wanipeleke wanakoishi niweze kupafahamu. Na jambo la pili, tuende kwa mjumbe wa serikali ya mtaa ili athibitishe kuwafahamu hao kina dada. Na jambo la tatu, aliniambia ni lazima tuingie mkataba wa maandishi baina yangu na hao kina dada wa kuhusu biashara ya uwakala. Anaeleza Hamza. Nilimshukuru sana mjomba kwa ushauri wake ambao alinipa kuhusu swala la Stella na rafiki zake. Siku iliyofuata nilikuwa na mazungumzo na Stella pamoja na rafiki zake, Hamza anatueleza. Niliwaeleza nilikubali maombi yao ya kuwa wakala wangu wa kuuza vyombo vya nyumbani. Niliwaambia kuwa ingebidi tuende mahali walikokuwa wanaishi kwa ajili ya kupafahamu. Vile vile ningependa nipate ushuhuda kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kuthibitisha kuwa wanawafahamu wao na pia ni raia wema. Anaeleza Hamza. Niliwaambia pia ni muhimu kukamilisha makubaliano yetu ya biashara ya uwakala wa vyombo kwa kuwa na mkataba wa maandishi. Anaendelea kueleza Hamza. Stella na wenzie walikubali masharti yangu na hapo hapo nilifunga duka langu mapema tu. Tuliongozana na wale kina dada hadi walipokuwa wanaishi kuthibitisha kuwa walikuwa ni wakazi wa hayo maeneo. Hadi ilipofika saa 9 mchana, mambo yote ya utambulisho wa serikali za mitaa yalikuwa yamekamilika. Hamza anasema, siku iliyofuata tulikamilisha mambo ya mkataba, kwa hiyo kilichobaki ilikuwa ni wao tu kuanza kazi ya kuuza vyombo vya nyumbani kwa utaratibu wa uwakala. Hamza anaendelea kueleza. Tangu nilipoanza biashara yangu, nilikuwa natumia simu kuweka kumbukumbu za pesa za mauzo na matumizi. Kama alivyonieleza muuza duka jirani yangu, James. Kila nilipofunga duka saa 1 jioni, nilikuwa naangalia salio la pesa kwenye akaunti yangu ya simu. Salio la siku hiyo nililinganisha na salio ya jana yake, na tofauti ya salio ndio nilichukulia kuwa ni faida. Kwa mfano, kama siku ya Jumatatu jioni salio la simu ilikuwa ni shilingi 800, na siku iliyofuata yani Jumanne salio kwenye simu ilikuwa ni 900. Hapa ina maana kuwa faida ya siku hiyo inayohusika ni shilingi 100. Sasa ule mwisho wa mwezi wa kwanza tangu kuanza biashara, ilipofika huo mwisho wa mwezi kulikuwa na shilingi 800.5 tu kwenye simu yangu. Kwa kuwa wakati naanza biashara mtaji wangu ulikuwa ni shilingi 700,030, na mwisho wa mwezi salio lilikuwa ni 800,050, hii maana yake ni kuwa kulikuwa na ongezeko la shilingi 120,000 ule mwezi wa kwanza ambao nimeanza biashara. Anaeleza Hamza. Hizo shilingi 120,000 niliamini kuwa ni faida yangu kutokana na biashara ya duka la vyombo. Nilifahamu kuwa hiyo faida sio ya kutosha, lakini nilijipa moyo kuwa huo ulikuwa mwanzo mzuri wa biashara yangu tangu nianze hiyo biashara. Ndugu mtazamaji wa video hii, sehemu yetu ya tano ya simulizi ya Hamza inaishia hapa. Unadhani mpaka sasa kijana Hamza anakwenda vizuri kuhusu jitihada zake za kuanzisha biashara ya duka la vyombo la nyumbani? Unadhani ungemshauri jambo gani mpaka hapo alipofika?
Simulizi yetu ya Hamza sehemu ya sita itaendelea kwenye video inayofuata. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi za ujasiriamali, tufahamishe kupitia video hii au tuandikie kupitia email address inayoonekana kwenye hii video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Na asante kwa kuangalia video yetu, na karibu tena.